tukajifunza jinsi ya kutengeneza indicator, tukajifunza jinsi ya kutengeneza indicator na kuja hapa kwenye kwenye maintenance, kisha data element in indicators, na hapa kuna neno indicator na neno indicator. Hizi hapa ni indicator ambazo tayari zipo kwenye mfumo, zimetengenezwa. Kwa mfano indicator nasema prevalence rate in male, prevalence rate in female, na nyingine nyingi HIV inclusive rate, male tested for HIV, male tested for positive for HIV, hali kadhalika. Kwa mfano niye HIV prevalence rate in new tested client, HIV rate in return tested client, labda male tested his positive HIV. Ili kuona indicator hii inatakiwa na vitu gani? Kwanza kunakuwa na jina la indicator, na short name indicator, na alternative name kama ni lazima. Kisha lazima kuwe na kitu tunaita numerator na denominator, ili uweze kutafuta rate au percentage. Lazima kuwe na numerator pamoja na denominator. Numerator ikiwa ni ile namba ya juu ambayo ni idadi ya uliohesabu, na denominator ikiwa ile namba ya chini ambayo huwa haibadiliki, I mean huwa inachukua jumla, ile inachukua ni jumla ya wote, alafu ile ya juu inaangalia kile ambacho ndicho unachotaka kuangalia, kina uhusiano, kina ukubwa au percent, asilimia kiasi gani kulinganisha na ile jumla ya vyote. Kwa mfano hapa main tested with HIV tunaona kwamba denominator yake ni moja. Main tested with HIV denominator yake ni moja, alafu numerator yake ni idadi yote ya wanaume waliotest HIV. A new client HIV positive less than 14, new client positive 25 up to 34, therefore group zote za watoto wadogo, wanaume wote waliotest ukimwi wanakuwa ni numerator. Hii inaonyesha tu idadi, hii indicator inaonyesha idadi ya wanaume waliopima ukimwi. Lakini tuangalie zile ambazo ni percentage. Kwa mfano tuangalie percentage of HIV infected pregnant women, pregnant women, our percentage of pregnant women accessing ANC, percentage of pregnant women accessing ANC tested HIV. Ukija hapa kwanza utaona kuna jina la indicator yenyewe na short name yake, kisha hapa itabidi onyeshe kama je ni percentage au ni days au ni number au ni per 100 au per 1000 au per 10 whatever. Kwa hiyo una lazima uoneshe kwamba hiyo indicator yako, je inasema tu ni number fulani au inasema ni percentage fulani au ni kitu cha namna gani. Kisha tutaangalia denominator yake, denominator ya number of denominator ya hii indicator yetu ambayo ni percentage of pregnant women accessing ANC itakuwa ni number of new client this month na previous known to have HIV. Kwa hiyo itakuwa ni kwa sababu tunaangalia kwa mwezi huu, kwa hiyo itakuwa tunachukua number of new client this month, alafu tutatoa previous known to have HIV, yani wale wateja wapya walikuja mwezi huu, lakini tutatoa ile idadi ambayo tayari ilishajulikana kwamba wao ni wateja wapya, lakini tayari inajulikana kwamba walikuwa wana HIV. Hiyo ndio denominator, tupate denominator kwa sababu tunataka kuangalia idadi percentage ya wanawake wajawazito ambao wana access ya ANC kwa ajili ya kupima ukimwi. Sasa wale ambao tayari wanajua status zao huwa hatuwapimi. Kwa hiyo hapa tunaangalia tu ile percentage ya wale ambao wamekuja ANC na wakaweza kupimwa. Kwa hiyo tutachukua idadi ya wote waliokuja, alafu tutatoa idadi ya wale ambao wamekuja lakini wakiwa tayari wanajulikana status yao ya HIV. Ukienda kwenye numerator sasa. Numerator sasa lazima iwe ni ile total number of client tested for HIV at ANC.
wale tu ambao wamepima ukimwi, wale tu ambao wamepima ukimwi katika ANC clinic, wale tu ambao wamepima ukimwi katika ANC clinic. Wakati huku tulikuta ni wale ambao total number of new clients wote walipima waliokuja, alafu tunatoa wale ambao walijulikana. Inawezekana sio wa ANC, walikwenda kwenye kliniki tofauti tofauti, walikuwa kwenye maeneo tofauti tofauti ya tiba, lakini wote tu walipimwa ukimwi. Tunatafuta wale ambao wamepimwa mwezi huu, walikuja wote, wengine walijulikana na ukimwi, wengine hawakuwa walijulikana, kwa hiyo walipimwa. Hii inakuwa ni denominator yetu, lakini numerator inakuwa ni wale tu ambao wamepimwa ANC, kwa sababu ndio interest ndicho ambacho sisi tunataka kutaka ukimwi. Kwa hiyo baada ya hapo nikisave, basi system inakuwa na uwezo, computer yangu inakuwa na uwezo wa kucalculate hii indicator ambayo ndio tumetumia kule katika kutengeneza ripoti tofauti tofauti. Na ukitaka kuongeza new indicator ni rahisi tu, utakuja hapa utasema add new indicator, utaipa jina indicator yako na short name yake, kisha utasema hapa kama ni percentage au kama sio percentage, na hapo utasema kama ni inafanya annually au sio annually, hapo utasema ni percentage au kama ni siku, kama ni number au kama ni per 100, per 1000, per 100,000, etc, etc. Na hapa utaandika denominator zako, utazipataje, utakuja hapa utachagua data element, utachagua data set husika. Hiyo data set itakuwa data element ambazo ndio hizo utakazotumia kutengeneza indicator. Basi utachagua hizo data element kama ni moja au ni mbili. Kama ni zaidi ya moja, lazima kutakuwa na either kutoa au kujumlisha au kuzidisha, na hizo zote zinapatikana hapa. Ukishaingiza moja, unabonyeza alama ya kujumlisha au kutoa au kuzidisha au kugawanya, kisha unabonyeza nyingine. Kisha maliza kusema kuonesha numerator yako, unakuja utaonyesha denominator yako, utachagua hapa utachagua data set husika, kisha utachagua zile ambazo unazihitaji kwa ajili ya kutengeneza ndizo zitakazofanya ile indicator yako, ile denominator yako. Na hapo ujue tayari utakuwa umefanya mahesabu na maamuzi sahihi kwamba unachokifanya ndicho sahihi na ndicho cha kweli kabla ya kuchukua hatua. Ukishamaliza utasema save, na hapo utakuja utasema add, hivyo utakuwa umeongeza indicator kwenye listi ya. Kwa hiyo hii ndio jinsi ya kutengeneza indicator. Na hapa lazima indicator unaifanya iwe inataka kupima kitu fulani, iwe inataka kutoa maelezo au taswira ya jambo fulani. Maana inakuwa ni percentage, inakuwa ni idadi, inakuwa ni namba, inakuwa ni siku, inakuwa ni chochote kile. Kwa hiyo lazima iwe na uwezo wa kupima, indicator yako ina uwezo wa kupima kitu fulani. Kwa hiyo utakapokuwa unatengeneza indicator yako kwenye system, lazima iwe imeshafanyiwa mahesabu kwamba kwanza inataka kupima nini na nini indicate nini denominator yake na nini numerator yake kabla ya kufanya hili. Unapokuja kwenye kuingiza hapa, basi unakuwa tayari una uwezo rahisi wa kufanya mahesabu hayo bila kosea. Hii ndio jinsi ya kutengeneza indicator. Lakini pia unaweza ukaamua hizo indicator zako zikawa ni za type tofauti tofauti, ukaongeza, kwa mfano hapa ni za siku, ni za percentage, chochote kile ambacho tunataka kukifanya kama aina indicator, basi utaongeza hapo. Lakini pia indicator zako unaweza kazi group, kwa mfano hapo tunaona tuna HIV indicators, ukiedit hapo utaona ni indicator zote ambazo zinaendana na HIV ni hizi hapa, unazichagua. Ukiona hapa kuna PMTCT indicator, PMTCT indicator, nation indicator, kija hapa utaziona ziko hapa zote, vile vitu ambavyo national PMTCT program wanazipima kama indicator zao, percentage of HIV treated women receiving infant feeding counseling na vingine na vingine. Kwa hiyo hapo kija utaona aina tofauti tofauti ya group za indicator ambazo tumezionyesha, aina tofauti tofauti ya indicator ambazo. Kwa hiyo hii ndio jinsi ya kutengeneza